Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alameen. Wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursaleen. Sayyidina Muhammadin Sayyidi sallallahu alayhi wa sallam. Salatan tukhrijuni biha min dhulmatil wahmi. Wa tukrimuni binuril fahmi. Wa tulihu lima ashkala ata ufuhimu innaka ta'lam wa la na'lam. وأنت علام الغيوب نويت التعلم والتعليم وتذكر والتذكير والنفع والانتفاع وفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد اللهم نتوسل ببركة نبينا محمد سيد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين ونتوسل ببركة ملاذنا وشيخنا وقدوتنا العلامة الشيخ محمد بن شيخ أيوب نفعنا الله بهما آمين. نعم تنجلينا علم ونحو كتاب شرح دهلان باب الأفعال. الأفعال ثلاثة فيلي نتاتو. الأفعال ثلاثة فيلي نتاتو. ماض يقوزني ماض وهو ما دل على هدف مضى وانقضى. Naulili ambayo imedhulisha juu ya kitendo madha wankadha kilichopita na kikamalizika. Wa huwa maana fi'lu madhi ni ile ambayo dalla ala hadathin imedhulisha juu ya kitendo madha wankadha kimepita na kikamalizika. Wa alamatuhu na alama yake an yakbala ni kukubali ta'atta anithi sakina te ya kike enye sekina. Wa alamatuhu na alama yake an yakubala ni kukubali hiyo fiilu madhi ta'atta anithi sakina te ya kike enye sekina. Na hau dharaba takulu fihi dharabat utasema nani yake dharabat sawa kama ni mwanamke. Pia wa mudhari on fiili ya pili ni fiilu mudhari. Hiyo ni fiilu madhi ya kwanza, ya pili ni fiilu mudhari. Wa huwa ma dalla ni lambo imedhulisha ala hadathin juu ya kitendo. Kitendo ambacho yakbalu alhal wal istiqbal. Kinakubali muda wa sasa hivi na muda wa mbele. Present continuous tense. Wa alamatuhu na alamake. An yakbala sina ni kukubali kuingiwa na sini wa saufa wa lam. Kuingiwa na sini na saufa na lam. Nahau yadhirib. Mfano yadhirib. Takulu fihi utasema. Sayadhirib wa saufa yadhirib wa lam yadhirib. Walmudhari on fili ya pili ni mudhari. Wa huwa madalla ni ila ambalo imejulisha. Ala hadathin juu ya kitendo. Yakbalu alhal kitendo ambacho kinakubali muda wa sasa hivi wal istiqbal na muda wa mbele. Wa alamatuhu na alama yake an yakbala sini ni kukubali kuingiwa na sini wa saufa wa lam na saufa na lam. Na hau yadhribu takulu fi sayadhribu wa saufa yadhribu wa lam yadhrib. Wa amrun fiili nyingine ni fiili amri ya tatu. Wa amrun na fiili amri. Wa huwa ma dalla ala hadathi. Na wanila ambao imedhulisha juu ya kitendo. Fil mustakbal katika muda wa mbele. Wa huwa ma dalla na fiili amri ni ile ambao imedhulisha. Ala hadathi juu ya kitendo. Fil mustakbali katika muda wa mbele. Na wa alamatuhu. Nawe ina alama yake wa alamatu na alama yake an yakbala ni kukubali fiil amri kuingiwa na ya al muannathati al mukhatabati ye ya mwanamke mwenye kusemeshwa. Ya al muannathati al mukhatabati ye ya mwanamke mwenye kusemeshwa. Wa yadullu ala talab na fiil amri inadhulisha juu ya kutaka kitu kutaka jambo. Wa yadullu ala talab na inadhulisha juu kutaka. Na ha idhrib mfano wa idhrib takulu fihi idhribi wamwambia mwanamke. Takulu fihi idhribi piga wewe mwanamke sawa. Anakuja katika kuzitaja mujmalan ametaja mufaswala sasa anazitaja mujmalan.
نهو ضرب ويضرب وضرب سواء الأول مثال للماضي يقوانزا ننفن في الماضي والثاني للمضارع والثالث للأمر فالماضي مفتوح الآخر أبدا ماضي نيني كتوا فتاها مشو ميلي فالماضي فيل ماضي مفتوح الآخر نيني كتوا فتاها مشو أبدا ميلي يعني أنه مبني على الفتح نيني كواكيو أجو يفتاها لفظا كوا كتمك نهو ضربا au takidira na au kwa kukadiria lakini ileta adhuri kwa kutowezekana na hauyarimi sawa wayakadaru fihi alfatuhu na ukadiriwa ndani yake wayukadaru fihi alfatuhu ukadiriwa ndani yake fataha aiban vile vile idha tasala itakapoambatana fiilu madhi na dhamiru rafi mutaharrika na dhamiri ya kurufaika sawa alafu mutaharriki yenye kutiwa haraka naha ulwarabtu walwarabna kule kwenye sulla musudi darasa ya tatu wayukaddaru fihi alfathu ukadiriwa ndani ya fiilu madhi fataha aiban vile vile idha taswala itakapoambatana fiilu madhi bihi kwayo kwa hiyo fiilu madhi itakapoambatana dhamiru raf'i dhamiri yenye kurufaika mutahariku kisha dhamiri ya kurufaika hiyo yenye kutiwa haraka na haulu arabitu wala arabina maana hiyo tu ni faili na hiyo na ni faili wa yakunu dhuhuru alfatu na kutakuwa kudhihiri fataha mutaadhira ni kwenye kutowezekana wa yakunu dhuhuru alfatu na kutakuwa kudhihiri fataha mutaadhi ni kwenye kutowezekana karahata tawali kwa kuchukia kuambatana au kufuatana arbau mutaharikati herufi nne zenye kutiwa haraka fima katika tamko ambalo huwa kalkalimatil wahida lo ni kama tamko moja sawa umeelewa lakini wayakunu dhuhuru alfatu inakuwa kudhihiri fataha mutaadhira ni kwenye ni kutoweze kwa kutowezekana ni kwa kutowezekana karahata tawali kwa kuchukia kuandamana au kufuatana arubau mutaharikati harufu nne zenye kutoa haraka fima katika tamko ambalo huwa kalkalimatil wahida lo ni kama tamko moja watukadaru fihi alfatu aidha na ukadiriwa ndani ya fiilu madhi fataha vile vile idha tasala bihi wa wallami itakapoambatana fiilu madhi wa wallamiri na haudharabu sawa wayukaddaru fihi alfatu na ukadiriwa ndani ya fiilu madhi fataha aidan vile vile idha tasala bihi itakapoambatana nayo fiilu madhi wa wallamir wa ya dhamiri na haudharabu lianna alwawa kwa kwamba wao yunasibuha inanasibiana na dhumma yunasibuha dhammu ma kablaha inanasibiana na dhumma ya harfu iliyo kabla yake wao munasaba wake ni harfu ya nyuma kutiwa haraka ya nini ya dhumma sawa katika fani zetu zote za swarifa tajwidi wanatufundisha hivyo tuelewana lakini asema fadhammatul munasabatu ile dhuma ya munasaba fadhammatul munasaba basi dhuma ya munasaba tamnau inazuilia min dhuhuri alfati kudhihiri fataha inazuia tamnau min dhuhuri alfati sawa fayukalu mabiniyun ala fatihim mukaddari husemwa ni mabiniyu fiilu madhi hiyo ala fatihim mukaddari maana min dhuhurihi ishtighalul mahali biharakati almunasaba sawa kumezuilika kudhihiri kwake kwa kushughulika mahali biharakati almunasaba kwa haraka ya munasaba wala amru majzumun abada na fiila amri yenye kujazimishwa abadan milele wal amru majzumun abada na fiila amri yenye kujazimishwa milele yani annahu mabniyun ala sukun kwamba yone yenye kuwakiwa juu ya sekina ashabihu bil jazmi yenye kufanana na kujazimika majzumu wal amru majzumun abada na fiila amri yenye kujazimishwa milele
yani annahu mabniyun ala sukun, ni yenye kuwakiwa jiwa sekina, lakini ashabihu biljazmi, sawa, yenye kufanana na kujazmika. Fainkana, na sawa, fainkana mutala, umeelewa hapo lakini? Fainkana mutala al-akhir, ikiwa ni yenye harufu ya ila akhiruhu mwisho wake. Fainkana mutala akhiruhu, ikiwa ni yenye harufu ya ila mwisho wake, bila alif, awil wawi, awil ya, basi yakunu mabiniyan ala hadfi harfil ila. Fainkana ikiwa filu amri, mutala akhiruhu, nenye harufu ya ila mwisho wake, bila alifi kwa alifu, awil wawi au wawu, au ye, yakunu mabiniyan ala hadfi harfil ila. Sawa, itakuwa yenye kuwakiwa juu ya kuondosha harufu ya ila. Na harufu za ila nzipi, wahiya alifu wal wawu. Sawa, awili ya u awiye, na hau igisha, wadu'u, warimye. Wa inkana musnadan, itakapokuwa nenye kutegemezwa ila alifu ithnaini, kwenye alifu ya wawili, au wawili jamaa, au wawu ya jamaa, au ya ilmu anathati ilmu khatwabati, au ye ya mwanamke mwenye kusemeshwa, yubina ala hathifin nun, itawakiwa juu ya kuondosha nuni. Nahau idhiriba, wadhiribu, wadhiribi. Wal alifu fa'ilun. Na alifu nini? Lifa'il. Kwenye nini? Idhiriba. Sawa. Wakadhalu wawu waliyawu. Na vile vile wawu na ye. Sawa. Ye kwenye idhiribi. Wawu kwenye nini? Idhiribu. Sawa. Wa inkana musnadan ila nuni niswa. Na ikiwa fiilu amri, nyenye kutegemezwa kwenye nuni ya wanawake, yubina ala sukun, huwakiwa juwa sikina, na hau, idhribina. Sawa, ya niswa, idhribina ya niswa, pigeni enyi wanawake. Sawa, wa initasalat bihi, na itakapoambatana na fiilu amri, nunu taukidi, nunu ya taukidi, ya kukuteza, yubina ala alfatihi, fiil amri inawakiwa juwa fataha. Sawa, yubina ala alfatihi, na hau idhiribanna, binuni, idhiribanna, binuni thakila khafifa. Idhiriban, idhiriban, binuni lkhafifa. Sawa, wadhiribanna, binuni thakila kwa nunu nzitu. Tuende. Walmudhari unafilu mudhari, makana fi awalihi, ni ile ambayo iwe au kuwe, pana mwanzo wake, ihda zawaidil arba'i, moja ya harufi nne za ziada. Walmudhari unafilu mudhari, maana ile ambayo, kana fi awalihi, iwe pana mwanzo wake, moja ya harufi nne, al arba'i zenye kuzidi nne, yajmauha kauluka, zinalikusanya harufu hizo zenye kuzidi nne neno lako, anaitu, anaitu, Bishati antakuna lhamza tu, kwa shati ya kuwa hamza lilmutakallimi, ni ya mwenye kusema. Bishati antakuna lhamza tu lilmutakallimi, na hau akumu. Wanunu lilmutakallimi, wa mahu ghairuhu, ni ya mwenye kusema, akiwa naye mtu mwingine. Awil muadhim nafsahu, au mwenye kujitukuza nafsaka vile Mungu, inna anzalnahu, inna karaanahu, yote hayo. Sawa, na hau, takumu au nakumu? Nakumu, na hau nakumu, waliyau lilghaib, na eni ya mwanamume aliyembali, na hau yakumu, watau lilmukhatab, mwanamume aliyembali, na hau takumu, walilmuannathati lghaibati, na teni ya mwanamke, sawa aliyembali, na hau hindu takumu, fakharajati lhamzatu lati, ikatoka hamza ambayo, laisati lil mutakallimi, siya mutakallimi, siya fiilu mudhari kabisa, na hawa akrama, mfano akrama ni fiili rubaiyu, akrama yukirimu, fa innahu madh, akrama ni fiilu madhi, wanunu, pia imetoka nuni alati nuni ambayo, laisati lil mutakallimi, wa mahu ghairuhu, siya mwenye kusema na akiwanae mtu mwingine, awil muadhim nafsahu, au mwenye kuitukuza nafsi yake, nuni gani? Na hau, nari jasa, nari jasa, sawa,
Narjasa zaidu ni dawa amepaka zaidi au ametia zaidi dawa. Narjasa ametia, amenusa zaidi dawa. Sawa, idha jala fi nini? Idha jala fihi narjasa. Atakapotia ndani yake hiyo narjasa. Ni dawa ya kunusa inasemekana. Fainahu madhi. Akika narjasa ni fiilu madhi. Sio fiilu mudhari. Kwa nuni yake, sio nuni ya mutakallim, wala ya muadhim nafsahu. Sawa. Pia imetoka walia ulati katoka ye ambayo. Laisati lilghaibi. Sia mwanamume aliye mbali. Naha uzaidun. Yarina azaidun ishaiba. Amepaka ina zedi. Nini? Amepaka ina zedi mvi zake. Yarina azaidun ishaiba. Amepaka ina zedi mvi. Idha nini ghalabahu biyarina, atakaposipaka hizo mvi, kuzitia nini, kuzipaka ina, kuzitia ina. Fainahu, akika fiili hiyo ya hina, ni madhi, ni fiili madhi. Waliyarina, waliyalhina, na yarina ni hina, hile nopoko na kina mama na kina dada. Wakaraja pia katoka bita ilati katoka tea ambao lili mukhatwabi tea mwanamme mwenye kusemesho walkhaibati na mwanamke mwenye aliembali ikatoka tau nini ya fiili taallama ile ni tea fiilu madhi taallama zaidun almasala amejifundisha zaidi masala fa huwa fiilu madhi tea taallama ni fiilu madhi ko fa akumu wanakumu wayakumu watakumu sawa. Zote hizo ni afualu mudhari'a. Ni fiili nini? Mudhari'a. Sawa, mudhari'iyya ameandika. Ni fiili za kimudhari. Kwani liujudi kwa kupatikana kwake harfi zaidati harfi ya kuzidi fi awali hamanzu wa fiili hizo. Ha? Ani alhamzatu. Asa msa, nakusudia harfu za mudhari na zikusudia nini? Ani nakusudia alhamzata. Wanuna, wataa, waliaa, na nuni, na te, na ye. Sawa, tuje tuanze hapo, eh? Ah, inshallah.